Asanteni sana. Ndugu yetu Mheshimiwa Wycliffe Ambassador Paranya, na jamii yako yote, familia yako, tumekuja kwa maombolezi. Msiba imewatembelea. Kwa hivyo tunasema poleni sana. Niko tena na rambirambi kutoka kwa ndugu yangu Uhuru Nikae Kenyatta. Wanipiga simu wakanisema niseme pole. Mama Aida Odinga, sana sana kwa mama, nasemani poleni sana kwa msiba. Sasa msiba ni kawaida, hakuna mahali ambaye hakuna msiba. Huyu ndugu yako mkubwa amekaa na nyinyi, amefanya kazi yake, amemaliza safari yake. Hii imebaki, utaendelea mbele. Sasa mimi nimekaa hapo, nimesikia watu wakifoka, wamekohoa sana. Nilikuwa natama kila mtu atoe makohozi yote kwa kifua chake. Wengine wanasema ati baba yuko katika mahali mbaya kufanya uamuzi. Pale ndani wapi? Pale tuko ndio mahali mazuri zaidi. Kuna kiara ambayo inafanyika katika taifa letu, wani ni muhimu, muhimu sana katika historia nchi yetu. Ukianza wakati wa enzi ya ukoloni, ndio huyo umekuja miaka 61 sasa. Angalia vile Kenya imekuwa. Wakati inafika ambayo watu nasema enough is, mimi najua pale maneno haya yanatoka. Mwaka jana tulikuwa kwa barabara, wa Kenya, na wa jamaa walikuja yale ambayo walifanya, tumpoteza maisha mengi zaidi mwaka jana. Watu wanatolewa kwa manyumba yao, wanapiga risasi. Tumezika vijana wengi zaidi mwaka jana. Tulikuwa tunatoka kwa barabara, wanakuja na risasi, wanafyatua kwetu bila huruma. Wakaribini nikaambia ya kwamba mkirudi tena kule Kamkunji, msifale mungu pale kwa jukua, mtapiga risasi na watu ambayo wameleta pale, askari ambayo mjui. Ndio mimi nikaambia hao watu tusiende kule Kamkunji siku ya leo. Walikuwa na mjama mbaya zaidi. Sasa tukasema, rafiki yangu akatoka kule Nigeria, akaja akaongea na sisi, akasema tuketi chini. Tukaongea, baadaye tukakubaliana ya kwamba badala ya kupeleka watu wetu kwa barabara na upige na risasi namna hii, watu waongee. Kalonzo akaongoza timu yetu, wakaenda wakakaa chini, wakaongea, wakatoa ripoti, NADCO ripoti. Ripoti ikaletwa ikakabidhiwa mimi, wengine wakapelekea bwana Ruto. Jamaa wakakaa ngumu na hiyo ripoti, mimi nilikuwa nimejua yale ambayo nilifanyisha mwaka jana itarudi tena. Hii mambo ya GenZ si tofauti na yale ilikuwa mwaka jana. Ile hasira ya mwaka jana ndio imerudi sasa. Na GenZ wametuma mimi ujumbe, kaniambia baba, kaa nyumbani. Nifanye ya kutosha.
wachia sisi tumalize hii kazi. So nitume mimi ujumbe namna hiyo? Si mimi nimetulia? Mimi nimetulia, mimi sijafanya chochote. Lakini juzi wakanitumia mimi ujumbe ya kwamba ile ripoti ya IBC ambayo imepitishwa na bunge tawekewa sahihi na Bwana Ruto, na nataka mimi kama kopesiku niwe pale. Wakasema itakuwa Ikulu, kasema mimi siendi Ikulu, ili mali ingine. Wakasema kwa OP, kasema hapana. Mwisho wakasema KICC, kasema hapo sawa. Itakuwa nikampigia Kalonzo simu, nikamwambia Kalonzo, nataka mimi niende, lakini wewe unaongoza timu yetu, wewe na wandae mwende na mimi nikae kando. Kalonzo akasema mpaka wewe ukuje. Mimi nikae kando. Sasa ilikuwa tuanze hiyo saa tatu, nikamwambia mimi sijajitayarisha, wote nijitayarishe tuweke saa nne. Tukaenda kukurani na Kalonzo na hao wengine wote, tukaongea pale. Ndio sasa tukaongea, tukasema pale Kenya iko hapa, tuko mahali mbaya, mama hawezi kuendelea namna hii, hatuwezi kuongea mambo yote mpaka wa Kenya wakubaliani. Nataka watu waelewe pale hii mambo ya dialogue ilitoka wapi. Tukaongea tukasema tuweke kongamano ya watu, si dialogue na Bwana Ruto, ili kwenye people's dialogue, ati wa Kenya waende sisi tukae pale ili tuongee kama wa Kenya, sio atukwenda kuongea na Bwana Ruto na UDA. Hii haikuwa maneno tulikuwa na maana. Hata Ruto mwenyewe alikuwa hataki mambo ya dialogue, hataki mambo ya dialogue. Sasa haya maneno watu hawakuelewa vizuri, manake pale tuko hapa kuna hasira mingi zaidi. Mwaka jana waliua vijana 75 na zaidi, mwaka huu sasa wameua watu hajulikani ngapi, manake sasa bado hata leo hii umefukua maiti kule Kware, kule ni kule Mkuru kwa Njenga, watu ambao wanawawa kama wanyama. Tulisema huyu Bwana Kome atoke. Sasa sisi mwaka jana tulipeleka yeye Hague kwa ICC, mambo bado yuko kule kwa yeye Hague. Akaniambia mimi yeye haogopi Hague, kambia wakati yako itafika. Kilio cha kifo alisikii dawa. Sasa Bwana Kome jana tulisema toke na akatoka. Haitoshi, yule Bwana Mungei ambaye iko Nairobi mjinga zaidi afuate. Lakini usiwatoe hapo, waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ashtakiwe, ashtakiwe. Kuna masharti mengi zaidi ambayo ziko ile Orenga alisema, hawa vijana walienda bunge, wakaenda katika mahakama kuu, walikuwa wanataka waende Ikulu. Hiyo maana yake sheria ni nini? Inaonyesha kwamba vote no confidence in the legislature, no confidence in the judiciary, no confidence in the executive. Kura ya kutokuwa na imani na hizo vituo viungo vitatu vya utawala. Vijana wameingia ndani ya bunge mpaka wakaenda kwa kiti cha Bwana Spika, wakasema ya kwamba hawana imani na bunge, wakawaita MPs. Sasa vile vingine wamesema bunge hii sasa, there's a vote of no confidence by the people.
Vunge hili kwanza iende. The whole pyramid. Kwa hili kwa ni mashati mbati kwa ndaku weka. Kwanza.